Kukumbuke siku ya leo. Nataka tuingie kwa ibada ingine ya maombi niweze kukuombea hapa. Na najua Mungu atakubariki sana. Natamani sana watoto wangu wainuliwe kiroho na hata wainuliwe kimaisha, wainuliwe kifedha, kibiashara, kikazi. Kwa jina la Yesu Kristo. Wakati huu tuko kwa maombi ya mfungo. Ute wakati mkubwa sana na mzuri sana wa kuitisha baraka za Mungu. Na najua Mungu atakubariki na Mungu atakutenda mambo mema. Enda peleza Mwenyezi Mungu, mwambie Bwana nakuhitaji. Enda peleza Mwenyezi Mungu, mwambie Jehova ninakuhitaji. Mwambie Bwana ninakuhitaji. Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu mtakatifu, wewe ni baba yetu na Mungu wetu, ufalme na hakuna Mungu mwingine kama Jehova na hakuna uwezo kama wako. Unastahili Kristo kuabudiwa, kuheshimiwa, kutukuzwa na kuinuliwa, Simba wa Yuda. Tazama Mungu wa majeshi asubuhi ya leo, Mfalme, tunasema tu ni wewe Mungu wa kipekee Jehova. Tunasema Mfalme hatuna mwingine isipokuwa ni wewe Mungu wa majeshi. Tunasema tu ni wewe Bwana unaweza mambo yote, Bwana wa mabwana. Ukashuke Bwana siku ya leo, Mfalme, waje kukua kanisa lako Jehova. Ninaitisha malaika Bwana wa kuinua watoto wako Baba. Kuna watu wako chini Mungu wa majeshi, Mfalme, kimaisha Jehova. Kuna watu wanapitia hali ngumu ya kifedha, Mungu wa rehema. Naitisha huyo malaika mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo. Kuna watu wanataka kuanza mabiashara.
kuna watu wanataka kuanza kazi, kuna watu wanataka ndoa, kuna watu wanataka ufalme ukaingilie kwa maisha yao. Siku ya leo Bwana wa mapana nimekuita Ebeneza, ukashuke na mafuta yako na nguvu zako na ushindi wako rambi. Wewe ni Mungu mwenye nguvu zote na mamlaka yote Bwana wa mapana. Wewe Jehova haufananishwi wala haulinganishwi simba wa Yuda. Tumekuita Bwana wa mapana siku ya leo ufalme wa wafalme, na kukaribisha mahali hapa hatunai. Nimekaribisha upako wako na nguvu zako na kibali chako Bwana wa mapana.